Na leo tunataka kuchafulia ma MCs Raja. Yeah. Sasa hiyo ukisikia jina lako una align hype Balo, hype God, leader, exclusive mwalimu Recho, ukisikia jina lako una align haraka haraka. Guda, Gogo, wote Guda manaziza, ukisikia jina unapanga line unainua mkono juu haraka haraka. Ndaanza mimi. By the way, ni MC, wewe si comedian. Hiyo stahaga nani bati Hii mambo ya kujifanya lazima useme kitu kali katikati ya wimbo ndo tufurahi atutaki tunataka kusikia muziki. Tafadhali, tafadhali. Usikie leo. Tafadhali. Mimi sitaji majina, but MC lazima tujue kudance. Sasa zingine kama unajui kudance ujui tu. Tafadhali. Unasema tafuta hiyo dance team yako fulani, acha wa dance, wewe endelea tu kwa MC. Umekaza na motion na hapa mzizi umetoka huko. Nikikataa ilikuwa mfuko ya nyuma iko sawa pia. Ni jamaa la chakachaka huko. Alafu hii towel si at lazima tukukona na towel. Kuna watu wako na towel juu wana sweat. Kwa hiyo umekaukata hapo kwa stage na towel ya nini? MC jua muziki. Eh, MC tafadhali jua muziki. Ni serious hata ni. Meaning ya kujua muziki ni nini? Utajua time ya kuongea. Yes. Unaona? Huwezi ongea katikati ya ngoma ya Jayhas bro. Jayhas anabonga unabonga nini? Tafadhali. Deva anabonga unabonga nini? Unataka kusema nini? Unaboronga nini? Do your research. Na by the way, DJ amefanya kazi, ame research muziki, akapanga playlist. Unazima nini? And lastly before watu waanze kuongea kwa hii nganya. Kwa hivyo niko sure hapa hivi 0710674674 kuna watu wengi wako na maoni ya MCs. Yeah. Si wote tumeenda clubs, tume events, tume witness. Tafadhali kuna hii tabia moja ambayo hii inaniudhiki sana hii. Time yenye ngoma inasema ngoma kama ya Drake, ngoma tu random huko inacheza. Msana anashukia tu chini ndo atuambie ati don't go Suimbe kwanza imba ngoma ya Drake nikupe. Is now. Yo. Ngoja. Ati mande ni kazi. Yuse ni katu. Please. MC, sisi ya tukisimama juu ya meza tutakosa kukuona. Ongea tu kwa mic. Si lazima usimame ati ndio tukisikie. Please.